Mtazamaji wa Uondo TV, karibu. Mimi naitwa Aidan Jeremiah wa Uondo TV. Hii ni Uondo Michezoni, sehemu pekee ambayo unaweza ukajipatia taarifa mbalimbali za kimichezo, zikiwemo taarifa za kitaifa lakini pia kimataifa, na mchanganyiko wa taarifa mbalimbali, lakini pia update kuhusu usajili wa habari za kimichezo, mchezaji yupi anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine. Hizo ni taarifa ambazo unaweza ukajipata kupitia hapa Uondo TV. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Uondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Lakini kikubwa ambacho unaweza ukakifanya, endelea kusubscribe, lakini usahau kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa leo nimeona niweze kuja na taarifa kubwa ambayo inahusu klabu ya Simba Sports, kwa sababu ni taarifa ambayo imeonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vijiwe vya kahawa watu wameonekana kuizungumza kwa kiasi kikubwa. Sasa Uondo tumeona tuweze kupitishia kwa kiasi kubwa mtazamaji wa Uondo TV. Taarifa inasema kwamba timu ya Simba Sports Club haitashiriki mashindano ya Muungano ambayo yanaanza Aprili 21 hadi Aprili 27 kwa ajili ya ratiba yao ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Ikumbukwe Simba Sports Club itacheza Aprili 20 dhidi ya Stellenbosch FC kutokea pale Afrika Kusini nyumbani, na Aprili 27 ugenini. Hivyo basi Singida Black Stars amechukua nafasi ya Simba Sports Club kwenye mchuano ya Muungano ambao inaanza tarehe 21 mpaka tarehe 27. Hiyo ni taarifa ambayo imekuwa inazungumzwa kwa kiasi kubwa, lakini bado unaona kwamba Simba wametumia busara kuweza kujiondosha kwenye michuano ya Muungano, kwa sababu ni michuano ambayo ipo kwenye system ya FIFA, ipo kwenye mifumo ya competitive ya FIFA. Kwa hiyo bado unaona kwamba Simba haikuwafanya iweze kuwa kama tabia au kuwafanya iwe kama story mbaya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumeona kwamba Simba wamekuwa na uhitaji kwa kiasi kikubwa kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu mpaka sasa hivi ukijaribu kuangalia Simba inashika nafasi yani kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup. Overall bado naona Simba inashika nafasi ya 4. Lakini good news ni kwamba Simba tarehe 20 wana mchezo zaidi ya Stellenbosch, mchezo wa nusu finali ambao wanaanzia katika dimba la Stadio Benjamin William Mkapa, kama kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu bado uwanja upo kwenye matengenezo. Lakini namna ambavyo taarifa nimeipata kwa kiasi kubwa, bado unaona kwamba Simba kujiondosha au kujiengusha kwenye mitandao, kujiweka pembeni kwenye michuano ya Muungano inaweza ikaipa nafasi kuweza kujua kitu gani ambacho wanakifanya, lakini maandalizi makubwa ambayo wanafanya kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inaweza ikawa kwenye room ya Faru Davis ambaye ni kocha wa Simba, kuweza kujipanga kujua kitu gani ambacho anaweza akakifanya kwenye michuano ya kimataifa ambao ni kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia Muungano, kwa sababu ni mashindano kama nilivyosema hapa awali ambayo yapo kwenye ile FIFA kalenda kwa kiasi hicho. Kwa hiyo inabidi uzungumze kwamba kuna nafasi kubwa sana ambayo Simba ameweza kujiondosha, kwamba wameangalia first priority au uchaguzi namba 1 ambao wanaweza kufanya kuweza kuisaidia maybe team kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni jambo la kitaifa, michuano ya kimataifa, I mean CAF Confederation League hapo kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna asilimia kubwa ambao unaweza kujiuliza kwamba bado Simba unaiona inaweza ikawa nafasi kubwa kuweza kutoka hatua ya nusu finali kwenda hatua ya finali, lakini unafikaje? Inabidi uweze kuwa na utiari pamoja na maandalizi ya kutosha, kwa sababu tunaamini kwamba maandalizi ni kitu kikubwa sana kwenye mpira wa miguu. Hii ni Uondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uondo TV, endelea kusubscribe, kule kushare na comment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo.